Ukitaka kujua rafiki wa kweli, pata shida. Pata shida ndo utakapomjua rafiki wa kweli. Hawa marafiki wengine ni watumia tumbo. Hawa wengine ni kwa sababu kuna vitu wanakutoa upepo. Lakini rafiki wa kweli ni wakati wa shida. Tangaza kuoa ndo ujue watakao kuchangia marafiki wa kweli. Wengine wote watakuja siku ya harusi wawe karibu na masufuria na vinywaji. Yani marafiki wa kweli ni wakati wa shida. Ugua karazwe, uwajue marafiki walio nyuma yako. Unakuta wengi wanakuambia tu tuko nyuma yako, tunakuombea, sio nini. Lakini wale ambao hukuwatarajia ndio unashangaa wameleta chai, wameleta matunda. Unasema fulani na fulani amekuja jamani. Kuna marafiki ambao uko nao hawajajionyesha lakini wako nyuma yako. Na wanaku appreciate mambo nao yafanya. Na ukitaka kujua pia kwamba watu wanakukubali, fanya kati ya mambo makubwa mawili. Moja, vurunda. Mnaelewa kuvurunda? Yani fanya makosa. Unashangaa watu wanasema, "He, na wewe? Tulikuwa tunakuamini. Sasa mbona hamjawahi kuniambia?" Kwamba mnaniamini huenda hata nisingefanya haya. Wanasema na wewe, wewe ndio tulifikiri wewe ndio role model wetu. Wewe ndio mtu wa maana. Alafu unafanya hivi. Hujawahi kuona kuna wakati unagombana na mtu aliyekukosea? Alafu watu hawamshangai aliyekukosea, wanakushangaa wewe. Umepaniki wanasema, yani na wewe una panic? Hasa unajiuliza, kwani mimi sio binadamu? Lakini wamekuweka viwango ingawa hawajasema. Ndio. Mwangalie jirani yako mwambie, kama unaniona wa maana, unaniambia. Sasa usikaushe tu. Yaani unaniambia kabisa kwamba wewe ni wa maana. Useme wewe tunakutegemea. Useme wewe kwa kweli umekuwa msaada kwetu, tunakuaminia. Ili kanisa linakutegemea. Hasa hamusemi, mimi ndio maana narudigi ibadani. Ndio maana kuna wakati nasema siwi niende, siwi nisiende. Maana sijui kama mimi ni wa maana. Amen. Wangapi wamewahi kuambia mafundi mitambo nyie ni wa maana? Mmewahi kuambia ni wa maana? Ndio maana wanakuwa wa kwanza kufika, wa mwisho kuondoka.